ndugu zangu ni malaika Mikaeli, ndugu zangu ni malaika Gorori, ndugu zangu ni malaika Jetruda, Yakobo, mzee wangu ni mzee Ibrahimu, mzee wangu ni Isaka. Waambie mimi sio kuzimu kuanzia leo. Inakutangaza, mtangazie shetani. Katika jina la Yesu Mungu. Mtangazie, mwambie kwamba mimi sio uzao wa nyoka tena. Mtangazie shetani, mwambie mimi sio uzao wa nyoka. Mwambie kwanza leo naachilia watoto wangu, naachilia ndugu zangu, naachilia dunia yangu, naachilia ardhi yangu, naachilia kwanza leo, naachilia maisha yangu, naachilia wokovu wangu, naachilia ibada yangu, naachilia uzima wangu, naachilia afya yangu. Ndio kumtangaza, akatie nyota yako, akatie utajiri wako, akatie miliki zako, maana Mungu anasema utavitawala vitu vyote, dhahabu zote utazitawala, utatawala samaki wa baharini, utatawala ndege wa angani, utatawala wanyama wote. Mwambie kwanza leo, mimi naenda kutawala. Wewe shetani usinibane, ninaenda kutawala mali za baba yangu alizoziweka hapa duniani, mali za baba yangu alizoziweka. Mimi sio maskini bali ni tajiri, mimi sio magonjwa bali na afya. Ndio kumtangaza shetani kwanza leo. Tangaza kwa jina la Yesu. Tangaza katika jina la Yesu. Tangaza kuanzia leo. Tangaza wewe si wa kuzimu. Tangaza wewe ni wa mbinguni. Mwambie mimi nimetoka mbinguni. Wewe shetani utanibana na upanga wako wa mauti. Kuanzia leo ninaukamata. Ninakamata hiyo mauti. Ninakamata hiyo kuzimu. Ninakamata hiyo misiba. Kuanzia leo sio wa mbinguni tena. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na jina lipita majina yote. Kwa jina la Yesu, na jina lilo na mamlaka. Kwa jina la Yesu, na jina lilo nuru. Hilo jina la Yesu lenye nguvu na mamlaka. Katika jina la Yesu. Roho zilizokuwa zinakutesa, mwambie leo ninakutesa leo. Roho zilizokuwa zinakunyanyasa, mwambie ninakunyanyasa leo. Ninakunyanyasa katika jina la Yesu. Hiyo mizigo ya magonjwa, kila roho zilizokuwa zinatesa maisha yako, kila roho zilizokuwa zinaangamiza maisha yako, roho za umaskini, roho za magonjwa, ndio kazikamate katika Yesu. Ndio kazikamate kwa Yesu. Ndio kazikamate kwa Yesu. Ndio kazikamate kila roho ambazo, roho zote za magonjwa, za mateso, roho zote za umaskini, za mateso, za kula vibaya, kuvaa vibaya, hizo roho zinatoka kwa shetani. Za kukaa vibaya, za kupungukiwa ufahamu, hizo roho zote zinatoka kwa shetani. Mwambie ninakukamata wewe shetani kwa jina. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikufungue fahamu kidogo. Ngoja nikufungue fahamu. Haleluya. Amen. Kwa nini wanadamu wanaitwa kizazi cha nyoka? Kwa nini wanaitwa kizazi cha nyoka? Ni kwa sababu Mungu alipomaliza kumuumba mwanadamu, akaenda kuandaa ibada yake takatifu ili aabudiwe na malaika wote. Kipindi kile shetani alikuwa ni malaika mkuu. Alikuwa ni malaika mkuu. Haleluya. Amen. Kama unaongea sasa utaelewaje? Shetani atakukunja kunja sasa. Kipindi hicho alikuwa ni malaika mkuu Shetani. Sasa shetani akawa ameyakoroga kwa ujinga wake. Alimuona yule mzee, akajiona yeye uwezo alionao, ana uwezo kujifanya jiwe, ana uwezo kujifanya kitu chochote. Akaona kwamba ana uwezo kupigana na Mungu, ampindue kwenye kiti chake cha enzi ili yeye atukuzwe. Lakini alishangaa malaika Mikaeli na majeshi yaliyotokezea. Hakuamini shetani. Aliona vita inazidi kuwa kali. Alipigwa shetani mpaka akaangushwa huko duniani. Haleluya. Alipoangushwa huko duniani, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 1 inatuambia Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama pia na kila kijazacho. Tazama, shetani aliposhuka huku duniani, Mungu kulingana na Adamu alikuwa amempa akili ndefu. Aliona Adamu, shetani alipoenda, alienda kudanganya wanadamu ili wamwabudu yeye, ili wamrudie yeye.
kwa sababu mbinguni alikuwa anataka yeye atukuzwe, awe Mungu yeye mwenyewe. Shetani alipokuja hapa duniani akaanza kutumia uongo kwa mama yetu Hawa. Tazama mama yetu, Mungu alitumia utaalamu amuangalie mwanadamu kama na roho ya utii. Mwanadamu alikoswa roho ya upendo ya kumpenda Mungu, alimkataa. Alikubali mawazo ya shetani. Mawazo ya shetani wakamkataa Mungu, wakakubali shetani. Tangia siku hiyo mtihani ukamulalia mwanadamu, na mali zote alizokuwa amepewa tawale zote zikaishia hapa. Haleluya, haleluya, amen. Lakini Yesu ametolewa mara ya pili ili afanyike kuwa lahana, ili lahana ile ya mwanadamu kumkataa Mungu ili tuondoke. Tangia hapo wazee wa kale walianza kufanya matambikio. Hata ukisoma vitabu vizuri vya Mwanzo vinakwambia baba yake ni Ibrahimu, alikuwa anaitwa Tera, alikuwa ngambo ya Yordani, lakini yeye hakumjua Mungu. Alikuwa ni mganga wa kienyeji, yaani kafara zao walikuwa kichinjia mizimu, lakini Ibrahimu alimchinjia Mungu. Haleluya, amen. Lakini Mungu alimtoa Yesu kwa ajili yako na kwa ajili yangu ambao tumesimama hapa kanisani. Haleluya. Kama huko kule mataifani unakataa kuja kanisani, wewe kwa Yesu hauhesabiki. Haleluya, amen. Haleluya. Ndipo anaposema kwamba yaani Yesu alikuja ili atolewe sadaka, atulipie madeni, ambao madeni yale walituweka kwenye mikataba mikubwa kwa kuchinja kafara kwa shetani, na shetani ndio muuaji, na shetani ndiye anayetuangamiza. Haleluya, amen. Sasa kwa siku ya leo, haleluya, amen, wewe unaenda kukataa, unakataa shetani, unarudi kwa Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninamkataa shetani. Baba yangu ni Yesu. Nenda kamkataa shetani, uzaliwe kwa Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Falme wa Mungu unatimia leo. Mapenzi ya Mungu yanatimia mahali hapa, katika kwenye kanisa la Mungu. Watu wa Mungu wote wanaenda kuokolewa. Kila aliyesimama mahali hapa hadaiwi deni lolote, bali ameokolewa na kukombolewa. Damu ya mwana kondoo ndiyo samani yetu. Damu ya mwana kondoo ndiye aliyetulipia sadaka. Mateso ya Yesu yametulipia sadaka. Hatuna madeni yoyote tunayodaiwa, maana tumeingia damu ya mwana kondoo. Tumekuja kumtakasa Bwana, tumekuja kunena naye Bwana, tumekuja kusema naye Bwana, tumekuja kuongea na Baba yetu aliye hai mbinguni kuanzia leo. Katika jina la Yesu Mungu wangu, wakati mahali palipoinuka. Mwambie wewe shetani utaniona tena. Kila mipango yote ya giza. Mwambie wewe shetani utaniona katika maisha yangu. Uongo wako chukua, tabia zako chafu chukua. Kuanzia leo ninatapika vyote ulivyonilisha kwa jina la Yesu, vilivyomo ndani ya moyo wangu. Ujinga ulivyonitwisha chukua. Mimi sio mateka yako tena. Mimi nimekombolewa na damu ya mwana kondoo. Nimekombolewa na damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndiyo inayonifadhili moyo wangu. Damu ya Yesu ndiyo inayonifadhili moyo wangu. Moyo wangu unafadhiliwa na damu ya Yesu. Kuanzia leo mimi nimekombolewa na damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Hilo jina limetawala majina yote. Bwana Yesu ndiyo nuru yangu, ndiyo kimbilio langu, ndiyo msaada wangu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Wajiandae tukae kwenye kiti. Mwambie jirani